maji kwenye mkoa wa Pwani ni eneo muhimu sana. Kwanza kwa matumizi ya watu majumbani, lakini pia matumizi ya viwandani, kwa sababu mkoa wa Pwani ni mkoa wa uwekezaji. Na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba imetoa kipaumbele cha pekee katika mkoa wetu wa Pwani, na hiki ambacho tunakiona hapa ni sehemu ya juhudi hizo, kuhakikisha kwamba mkoa wa Pwani unapata maji ya kutosha ili wananchi, lakini pia na wawekezaji waweze kupata maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini pia matumizi ya viwandani, kama ambavyo pia serikali yetu imeendelea kutusaidia kwenye masuala ya barabara, masuala ya nishati kwa maana ya gesi na umeme. Na ndio hicho sasa kinachofanya mkoa wetu wa Pwani uweze kufanya vizuri kwenye masuala ya uwekezaji. Kwa hivyo kwa kweli kwa umoja wetu hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema ifikapo mwaka 2025 mkoa wetu uwe unatoa huduma ya maji kwa wananchi wa mjini hadi 95%. Nimeambiwa hapa na mwenyekiti mtendaji wa DAWASA, meneja wa mkoa, kwamba mradi huu utakapokamilika ina maana sasa tunaweza tukafikia 100% kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo kwa kweli hatuna budi kuipongeza serikali kwamba tumekwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa 100%. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mbunge kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ili tuende vizuri tuhakikishe kwamba huu mradi unasimamiwa vizuri, ili ikifika Oktoba basi Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa Mbunge, iwe ni rahisi wao sasa kuinadi ilani nyingine ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutakuwa tumetekeleza ilani iliyopita kwa 100%. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kutoa rai kwa mtendaji wa DAWASA na wasaidizi wako kuhakikisha kwamba huyo mkandarasi ambaye sasa anakwenda kuanza kazi leo asimamie kwa karibu, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kabla ya mwezi wa 10 haujafika, ili kuweza kukirahisishia kazi Chama cha Mapinduzi kuweza kunadi ilani yake. Tukifanya hivyo, sisi kama serikali tutakuwa tumetimiza wajibu. Tutafikisha salamu hizo kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na tutakuwa karibu na DAWASA kumsimamia huyu mkandarasi ili aweze kutekeleza hilo jukumu ambalo liko mbele yake. Kubwa mbili. Kazi ya kwanza itakuwa ni kujenga kituo cha kusukuma maji kutoka kwenye laini yetu ya kuchukua maji kutoka mtambo wa Ruvu Juu. Itajengwa kituo ambacho kitafungwa pampu, kitawekwa umeme, kitawekwa transformer, lakini pia tutaweka tunasema motor control, mifumo ya kuweza kucontrol zile pampu. Lakini baada ya hapo mradi huu utajenga kilomita 18.7 za mabomba. Bomba la kutoa maji kutoka kwenye kituo hiki cha kusukuma maji kupeleka kwenye tenki. Mradi huu pia utajenga tenki la lita milioni 6. Kwa hiyo utaona baada ya kukamilika mradi huu tunategemea kata ya Pangani na maeneo haya ya Tamko na majirani tutakuwa tuna maji ya kutosha. Tenki hili la lita milioni 6 ukilijaza, maana yake lina uwezo wa kuhudumia kwenye kata yote ya Pangani pamoja na maeneo haya yote ya kilipo kiwanda cha Tamko na eneo la kiwanda. Kwa hiyo sisi DAWASA sasa tuko site, tumekuja kumtambulisha mkandarasi, lakini kumkabidhi site leo mkandarasi, lakini sio tu kumkabidhi site leo, anaanza kazi leo. Kwa hiyo sisi tumeshajipanga, timu ya usimamizi ipo, itakuwa hapa kwa masaa yote mkandarasi atakayokuwa anafanya kazi. Tutakuwa na timu ya wahandisi, technicians na wasaidizi kwa ajili ya kumsimamia mkandarasi. Mradi huu tunategemea ujengwe kwa miezi 12, lakini pia kutakuwa na miezi 12 ya uangalizi ya mradi huu. Kwa hiyo sisi tumeshajitoa, tuko tayari kusimamia mradi huu kwa nguvu zetu zote, na kama itawezekana tunaweza tukapunguza muda wa utekelezaji. Pia tumeshaongea na mkandarasi, ikiwezekana basi
tutekeleze chini ya miezi 12. Kwa hiyo jukumu letu litakuwa ni kuhakikisha sasa mkandarasi anasukumwa kumekishwa mradi huu unakamilika kwa wakati katika muda ambao umepangwa. Tunatambua Mheshimiwa Mbunge mradi huu kausemea sana, ameupigania sana. Sisi tukuhakikishie Mheshimiwa Mbunge sasa tuko kwa ajili ya kutekeleza mradi huu tukamilishe kwa wakati. Tunajua ilikuwa ni mategemeo ya muda mrefu ya kata ya Pangani, wananchi wa Kibaha kupata mradi huu uweze kutekelezwa. Kwa hiyo sasa unaenda kutekelezwa tuweze kuondoa adha ya maji ya maeneo hayo. Mimi nimepita kidogo, nimetembea. Najua tuna machinjio ya kisasa yako kule, maji shida. Kwa hiyo mradi huu utakapokamilika, maana yake mpaka maeneo hayo sasa yatakwenda kupata maji. Kwa hiyo tu mimi nihakikishie serikali ya mkoa, Mheshimiwa Mbunge, sisi tuko tayari kuhakikisha kusimamia mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Najua mimi kazi yangu ni ndogo, kutambulisha mradi huu hapa na kusema nini imetuleta. Kwa hiyo kwa maneno haya machache mimi nawashukuru sana, lakini tuniwahakikishie tutausimamia mradi huu kwa nguvu zetu zote, tuhakikishe mradi huu unakamilika kwa wakati. Tunakwenda kukamilisha kero ya maji Kibaha mji. Ilikuwa ni kero ya muda mrefu, tulianza kukamilisha Mbwawa, tukaenda Viziwa, lakini kero ya hapa ilikuwa bado haijapata ufumbuzi. Na wote tunakumbuka tarehe 15 Disemba 2023 tulisaini na mkandarasi wa ujenzi wa tenki kubwa la maji la lita milioni 6 kwa ajili ya kuondoa hili tatizo la maji hapa. Lakini baada ya kusaini ule mkataba, utaratibu mwingine wa kiutawala na wa kifedha ulikuwa hujakamilika. Kwa mradi umechelewa kwa zaidi ya mwaka mmoja, jambo ambalo kidogo lilikuwa ni tatizo na ni kero kwa wananchi. Lakini nafurahi baada ya ufuatiliaji mkubwa na ambao mimi niliamua kusimama kidete kukataa alternative nyingine za visima na kadhalika, kwa sababu visima vya maji katika manispaa yetu ya Kibaha havina maji safi, yanakuwa yana chumvi. Kwa hiyo niliendelea kuweka msisitizo na msimamo kwamba tupate maji safi na salama ya DAWASA. Ninafurahi leo kwamba mkandarasi amekuja, tumemkabidhi mradi na tumemkabidhi site na tumeanzia kule kwenye chanzo cha maji, kwa maana kwenye bomba kubwa ambako kutawekwa pampu 2 pamoja na transformer yake kwa ajili ya kupampu maji takriban kilomita 18 kuja mpaka kwenye tenki, ambapo tenki itakuwa sasa ni awamu ya pili ya mradi, ila awamu ya kwanza ya pili kwenye tenki la milioni 6 sasa litasambaza maji kwenda kwa wananchi. Na kama mlivyosikia, rai yangu kubwa, tenki likikamilika na mradi wa usambazaji wa maji kwenda kwa wananchi ukamilike vile vile. Hataki kuona tenki lina maji wananchi hawana maji, kwa sababu lengo kubwa ni kufikia wananchi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwa kweli amepania si kwa Kibaha tu, kwa nchi nzima kumtua mama ndoo kichwani. Na kina mama wa Kibaha na wananchi wa Kibaha wanamshukuru, wanasema Mheshimiwa Rais tayari umewatua wananchi wa Kibaha ndoo kichwani, na sasa kila mmoja anakwenda kupata maji safi na salama. Na mimi namshukuru binafsi kama mbunge kwa kuwa msikivu na kutusaidia kuhakikisha kwamba tunapata fedha za kukamilisha miradi hii kama ambavyo tumekuwa tukimuomba kupitia bunge letu la Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku ya furaha na tunakwenda kusimamia mradi huu, na mkandarasi ametuahidi mbele ya wananchi kwamba mradi huu utakamilika chini ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunategemea 2026 kazi itakuwa imekamilika. Okay. My name is Yu Jianghao from... Kwa upande wake, kaimu meneja mkuu wa kampuni ya Shanxi Construction Engineering Corporation and Minerals, ambaye ndiye mkandarasi anayejenga mradi huu, Yu Jianghao, amesema watakamilisha mradi huo katika muda mkataba walikubaliana, na sasa wameshaanza kusafisha eneo la ujenzi, na ndani ya miezi 6 ya mwanzo itakuwa ujenzi umeshakamilika, kisha 3 ya kuweka mabomba na ile miezi 3 ya mwisho kukamilisha kuunganisha mradi uwe umekamilika. Na ameahidi kuwa mradi huo utakamilisha ndani ya muda ambao wamekubaliana na DAWASA. Yes, within time we can complete the project. Kwa majina naitwa Evelyn Saidi Manye. Shida tulokuwa tunaipata, tunachimba visima, tukishachimba kisima ndo tunapata maji ikiwa kipindi cha kiangazi. Shida yetu kubwa ilikuwa tunasubiria magari yapite, ndoo moja tulikuwa tunanunua kwa 500. Pia hivyo visima inafikia hatua maji yanakauka kabisa, tunasubiri mpaka mvua zinyeshe ndipo tunapopata maji. Kwa jina naitwa Sheila Ayubu,
nakaa mtaa huo Pangani. Kwanza tunashukuru Mungu, maana mwanzo tulipata sana shida ya maji. Huku visima vinategemea sana kipindi cha mvua ndo tunapata maji, lakini kipindi cha kiangazi huwa tunapata shida sana. Wengine tunalala visimani, tunaamka asubuhi hamna kazi nyingine za kufanya, tunashinda visimani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mradi huu mnaotuletea. Kwa jina naitwa Haji Musa, ni mkazi wa Pangani Darajani. Kiukweli changamoto hii ya maji Pangani imekuwa kongwe. Kwa kipindi kirefu wananchi ndio wamekuwa kilio chao ni maji. Na hili kwetu tunachukulia kama fursa, na kwa kweli inaenda kukata ile kiu yetu. Na kama itakuwa hivyo, kwa sababu kwa kipindi kadhaa tumekuwa tukiahidiwa kwamba kuna miradi inaanzishwa, lakini miradi inakuwa sio tekelevu. Tunakumbuka miaka kadhaa alikuja mpaka waziri wa maji hapa kazindua huu mradi, lakini makubaliano na wananchi mradi ulikuwa uanze mwezi mmoja baada ya kuuzindua. Lakini tukiuliza kwamba ule mradi ambao umezinduliwa na waziri wa maji uko wapi, hakuna majibu. Serikali za mtaa hawana majibu na hakuna mahali wananchi wanapata majibu. Tunashukuru sana Pangani kwa sababu hii ndio ilikuwa kilio chetu cha muda mrefu. Tunashukuru sana kama mradi huu utakuwa ni productive.